Kwa nini siku hizi wakina mama hawaruhusiwi kunyunyuzia poda kwenye maungio ya watoto wao kama zamani walivyokuwa wanafanya mama zetu na wazazi wetu? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini uende kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mmoja mfuatiliaji wangu hapa aliniuliza kwa nini mtoto haruhusiwi kupakwa poda kwenye maungio kama zamani. Wazazi wetu wa zamani walikuwa wanatumia poda kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na ukavu katika zile sehemu za maungio, hasa kwenye mapaja. Lakini kwa nini siku hizi wanatumia poda? Sasa nilimjibu hapa na nilimuuliza swali nikasema poda kwa ajili ya nini? Sasa siku hizi huwa hatushauri kuweza kutumia ile poda. Kwa mfano kuna brand nyingi kama ile Vestline unaweza kuiona ile kwa ni poda. Japo kuna baadhi ya sehemu bado wanaendelea kuzitumia. Kwa mfano ukienda kwenye baadhi ya vinyozi wanatumia ile poda. Unakuta amemaliza kunyoa huku shingoni, basi anaweza kutumia ile poda kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na ukavu ili aweze kukunyoa. Sasa kwa nini kwa watoto hairuhusiwi? Sababu kubwa ambayo inapelekea kwamba ile poda hairuhusiwi kwa wale watoto, kwa sababu au watoto ambao ni wachanga, kwa sababu ilionyesha kwamba kuna baadhi ya tafiti zilifanyika. Ile poda au ule unga ambao unauona mwepesi sana huwa unatengenezwa na kemikali ambazo zinaitwa talc poda au inaitwa talcum poda. Sasa hizi talc ndani yake huwa kunakuwa na magnesium, lakini vile vile kuna silicon. Sasa hizi kemikali ndizo ambazo ukinyunyuzia sehemu penye unyevu huwa zinafyonza ule unyevu na kuhakikisha kwamba ile sehemu inakuwa kavu. Wakina mama wa zamani walikuwa wanatumia poda kwa sababu walikuwa wanatumia visepe. Na visepe wakati mwingine vikiloa, maana yake mama anaweza wakati mwingine akamwacha mtoto muda mrefu. Inategemea na mazingira ambayo anaishi. Unaweza kukuta mama yuko shambani au anafanya shughuli zake, kwa anamwacha mtoto muda mrefu, kunakuwa na ukavu. Lakini tukumbuke kwamba zamani kulikuwa hamna mambo ya wipes, sijui mambo ya yani vile vya kukaushia vilikuwa hamna, kulingana na hali za kina mama zetu, lakini vile vile na changamoto za uchumi na upatikanaji wake. Kwa hiyo unakuta kina mama walikuwa ule unyevu unaoonekana pale kwenye zile sehemu za maungio mara baada ya kuweza kuvua kile kisepe, walikuwa wanafunga na bambino, basi walikuwa wananyunyuzia ile poda kwa ajili ya kutoa ule unyevu na kuhakikisha kwamba kunakuwa na ukavu ili kuepusha maambukizi. Kitu ambacho ni kizuri kuweza kutumia au alikuwa anafanya vizuri. Na mimi nahisi kwamba mamangu alitumia pia. Sina uhakika, lakini nahisi atakuwa alitumia kwa sababu watu wengi sana wa zamani walikuwa wazazi wetu wanatumia hizo poda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa hawana unyevu. Kilikuwa ni kitu kizuri, lakini hiyo talc imeonekana kwamba mama anavyonyunyuzia kule chini au yale katika zile sehemu za maungio, unakuta wakati mwingine ile vumbi mtoto anaweza kaimeza. Sasa ile vumbi endapo kama mtoto akaimeza au mtoto akaivuta, kwa maana kwamba ikaingia kwenye mfumo wa hewa kwenda kwenye mapafu, inaweza kusababisha irritation au changamoto fulani kwenye mapafu, ambayo wakati mwingine inaweza kapelekea. Sasa kwa mfano kama unatumia muda mrefu sana au mama ametumia muda mrefu nakuta mwaka mzima anatumia, basi inaweza kusababisha inflammation na kumekuwa na hatari za changamoto za upumuaji kwa hawa watoto, na tafiti zilionyesha kuna baadhi ya vifo ambavyo viliweza kutokea, japo tafiti zilikuwa hazina uhakika vile kwa sababu sio haikuhusisha watu wote. Kwa hiyo ilionekana kwamba kuna baadhi ya watoto walipata hizo changamoto za upumuaji. Lakini sasa kwenye tafiti zile za zamani zilionyesha kwamba hiyo talc ndani yake kwenye unga ambao unakuwa na silicon lakini vile vile na magnesium zilikuwa zinachanganya na baadhi ya kemikali, kwa mfano inaitwa asbesto ambayo ilikuwa inachanganywa mle. Sasa ile kemikali ikivutwa kwenda kwenye mapafu ilionyesha kwamba inaweza kusababisha saratani mbaya sana kwenye mapafu ambayo tunaita mesothelioma, ambayo ni saratani mbaya sana kama mtu akiweza kuipata. Kwa hiyo ile kutumia mara kwa mara na ile vumbi inavyosambaa, mtoto anavyoweza kuvuta na mapafu yake hayajakomaa vizuri, mama ametumia muda mrefu, unakuta mtoto toka mchanga mpaka amekamilisha labda miaka 2 bado anatumia na ile vumbi mtoto anaivuta, basi inaongeza uwezekano wa kupata changamoto za upumuaji na kuhatarisha mtoto kuwa kwenye saratani. Japo tafiti hazikuweza kukamilishwa kuwa na uhakika wa 100% haswa kwa binadamu ambao ni watoto. Kwa hiyo baadaye ikaonekana kwamba hakuna umuhimu wa kuweza
kutumia, haswa siku hizi. Kwa hiyo mimi sioni haja ya mzazi kuweza kutumia ile poda, japo kuna baadhi ya watu ambao wanafanya mambo ya vipodozi, mambo ya urembo bado wanaendelea kutumia. Sasa hakuna tafiti za moja kwa moja, japo kwa tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kwamba ile taliki au poda ambayo inatengenezwa kwa ajili ya ile poda au ule unga wenyewe unakuwa tu na magnesium na silicone na kemikali nyingine na hauna asbesto. Endapo kama na asbesto, basi inakuwa ni hatari sana hata kwa mtu mzima. Endapo kama unatumia kwa mfano kwenye vinyozi, inaweza kusababisha saratani. Lakini kwa sasa tafiti za sasa hivi zinaonyesha kwamba ile poda ya sasa hivi au ule unga ambao unatumika sasa hivi ambao upo kwenye poda hauna hizo asbesto kama kemikali ambazo ni hatari zaidi kuweza kusababisha saratani ya mapafu. Kwa hiyo watu wanaweza kutumia japo ni watu wazima, lakini kwa watoto kuna mbadala wa aina tofauti tofauti. Hakuna haja sasa hivi kuweza kutumia labda hiyo poda. Kwa mfano hata kama unatumia wewe hizi nini, unatumia siju visepe au nini, basi hakikisha kwamba unabadilisha kwanza kabisa mbadala wake ni matumizi ya diaper. Diaper zimekuja, zinauzwa bei rahisi, pisi moja inauzwa shilingi 500, inategemea na brand ambayo unatumia, lakini zinakuwa nyingi ambazo mama anaweza kubadilisha mara kwa mara, na vile vile zinaweza kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa mkavu. Kwa hakikisha unabadilisha kwanza ile diaper mara kwa mara ili mtoto aweze kuwa mkavu na asiwe kwenye hatari ya kuweza kupata maambukizi na kubaki na unyevu muda mrefu. Lakini vile vile kabla hujaweka ile diaper ni vyema kuhakikisha kwamba umempaka mafuta mtoto wako. Kwanza hakikisha kumekuwa na ukavu. Kama kuna unyevu, mara utatumia wipes, utaweza kuwipe na kuweza kufuta vizuri, na ukimaliza unaweza kupaka mafuta. Mafuta ambayo tunashauri mafuta ya nazi aina yoyote ambayo unaweza kutumia, lakini vivyo unaweza kutumia Vaseline. Kazi yake ni nini? Kutengeneza ukuta ambao utazuia ile diaper kuweza kugusana na ngozi, ambayo inaweza kusababisha irritation kwa mtoto akapata changamoto za ngozi, lakini vile vile kunata kwenye ngozi. Kwa hiyo kugusana na ngozi. Kwa hiyo ukishapaka ile mafuta inakuwa kama kitu ambacho kinazuia kati ya diaper na ngozi ya mtoto kuweza kugusana. Kwa hiyo unaweza ukapata cream ambazo zipo, lakini vile ukapata mafuta ambayo ni bei rahisi yale ya watoto ya Vaseline, lakini vile unaweza kutumia mafuta ya nazi kwa watoto wachanga zaidi, alafu kumvisha diaper. Hakikisha unaibadilisha diaper mara kwa mara. Hakikisha kwamba kumekuwa na usafi wa kuzingatiwa unapokuwa unabadilisha, maana yake ndio usafi wenyewe, lakini vile vile hakikisha kwamba kunakuwa na ukavu, maana yake utabadilisha mara kwa mara. Lakini kwa wale watoto ambao wamekuwa wakiharisha, unaweza, kwa mfano mtoto ana miaka 2 na mwaka 1.5 anatembea, unaweza kumwacha hivyo hivyo. Kazi huwa inakuja kama umemwachia mfanyakazi au mwenyewe una kazi nyingi, ndio inakuwa changamoto kuweza kuzifua zile nguo ambazo unakuwa nanyea kama umemvalisha chupi. Lakini ukimwacha hivi viwazi kama anaharisha, inapunguza hali ya unyevu, kwa sababu akiharisha choo kitaenda chini au atajinyea. Mwisho wa siku utaona kabisa mtoto wako amejinyea. Tofauti ukimvalisha diaper afu anaharisha, atakuwa anaharisha, kuna muda fulani lazima atakaa tu na mavi muda mrefu au na choo muda mrefu, kitu ambacho ni hatari kuweza kusababisha maambukizi kwenye ngozi yake na kufanya kuwe kuna unyevu ambao ni hatari, ambao wazee wetu wa zamani ndio walikuwa wanatumia zile tunaita kwamba poda kwa ajili ya kuondoa huo unyevu. Kwa hiyo wewe kama mama unaweza kutumia njia hizi mbadala. Lakini kama unataka kutumia poda una uhakika nayo, unaweza kutumia, japo hatushauri. Na kama unataka kutumia poda, labda wewe ni mgumu sana kuweza kubadilika, kama unataka kutumia poda, maana yake ni vyema hakikisha kwamba ukungute ule unga mtoto akiwa hayuko pale. Kwa mfano unakungutia sehemu labda kwenye kitambaa au kitambaa fulani cha pamba mbali na mtoto, ili asiweze kuvuta ile vumbi. Akivuta haitaki kwenda kwenye mapafu. Kwa hiyo ili isiende kwenye mapafu, maana yake hataki kuweza kuivuta. Kwa hiyo unataka ukungutie sehemu ambapo ni mbali, alafu ndio uje kumpaka mtoto huku chini. Sio unamkungutia pale pale, kwa sababu ile vumbi inasambaa ambayo inaweza kuwa hatari. Lakini kwa tafiti za sasa hivi zinashauri kwamba tuweze kutumia njia mbadala na sio poda. Kwa hiyo sasa hivi poda haitumiki tena kwa watoto wachanga. Ni vyema kuhakikisha kwamba unatumia hizi njia mbadala kama nilivyosema, diaper kubadilisha mara kwa mara, zingatia usafi, paka mafuta kabla ya kumvalisha diaper, na vitu kama hivyo vitakuwa vizuri. Sasa unaweza kujiuliza maswali, unamvalisha mtoto diaper mara ngapi kwa siku? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, basi unaweza click suggestion hiyo hapo kusikiza video kuhusiana na diaper kwa mtoto inavalishwa mara ngapi na muda gani unaweza kuibadilisha. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.